Malkia na Nyoka. Zamani za kale, katika milima ya kijani kulizungukwa na mito yenye maji safi kama kioo. Palikuwa na ufalme wa nuru ulioongozwa na malkia mmoja wa ajabu. Aliitwa Izuri. Jina lake linamaanisha uzuri. Lakini malkia huyo hakujulikana tu kwa sura yake ya kupendeza. Alikuwa mwenye hekima, mwenye moyo wa huruma na shupavu kama simba. Watu wake walimpenda mno kwa sababu aliwasikiliza, aliwasaidia na kila mwaka aliongoza sherehe kubwa ya mazao iliyoleta baraka tele. Ufalme wake haukuwa wa vita kwa miongo kadhaa, na amani ilikuwa kama upepo mtulivu uliopuliza kila kona ya ardhi yao. Lakini kama asili ya dunia inavyojua, wakati mwingine nuru kubwa huvutia kiza. Siku moja mvua kubwa ilinyesha kwa siku 7 mfululizo, na kwa mara ya kwanza mito ya ufalme ilianza kufurika. Wanyama walikimbia misituni na mazao yalianza kuoza. Watu wakaanza kulalamika na woga ukaanza kujitokeza. Usiku wa manane kilisikika kilio kutoka kijiji cha mwisho pembezoni mwa msitu. Watu walishambuliwa na nyoka mkubwa mwenye urefu zaidi ya mita 10, mwenye ngozi iliyong'aa kama dhahabu na macho mekundu kama makaa ya moto. Kila alipopita miti ilinyauka, ardhi ikageuka kuwa sumu na ndoto nzuri zikawa ndoto za kutisha. Nyoka huyo aliitwa na wazee wa jadi nyoka wa kivuli. Alikuwa kiumbe wa kale aliyeamka baada ya karne nyingi, akitafuta kulipiza kisasi kwa mateso aliyoyapata zamani mikononi mwa wanadamu. Watu walimwambia malkia achukue hatua, lakini aliwaambia kwa upole, Tutasikiliza kwanza, tutachunguza. Si kila jicho baya ni baya kwa kweli. Wengine waliona huu ni udhaifu, lakini wachache walijua Zuri alikuwa anaandaa safari ya hatari ya moyoni mwake.